Ebana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mex TV online bana, hapa ndo unapata exclusive trending stories zote na interviews za mastaa, na hii ni kama umesubscribe na umeturn on notification. So kama haujafanya hivyo, naomba usubscribe hapo chini na turn on notification ili kila trending stories zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kuzipata. Na kama unavyojua, leo ni maadhimisho ya sikukuu ya wanawake duniani. Najua kuna wengi wamepata muda kuwatumia mjumbe wanawake, kuna wengi wamepata muda ya kuwawish kupitia mitandao ya kijamii. Sisi Mex TV online tunataka tupate wawili watatu ambao pia watawatumia kupitia screen za Mex TV online wanawake wote duniani siku kuu hii yao. Wacha tuingie mtaani tupige story mbili tatu na wao, tupate kujua ujumbe wao kwa wanawake ni gani. Ebana, kama mimi ujumbe wangu kwa wanawake, ebana, mimi namshukuru sana mamangu, nawashukuru wanawake wote na waheshimu mwanzo, kwa sababu hao ndo najua kwa asilimia kubwa sana wanasaidia kwenye kuongezeka kwa kizazi chetu. Kwa hiyo wanawake ni watu ambao wanapaswa heshima, wanawake ni watu ambao wanapaswa kuheshimiwa. Na uzuri sana siku hii imeanguka kwenye mwisho wa mwezi bana. Tuhakikishe kwamba kile kitu kidogo ambacho tunapata tunawatumia kina mama, tunatumia dada zetu, na pia tunatumia fea warembo wetu pia kama unataka watu tembelee. Bana, na joke, lakini sasa let's make sure tunawa respect wanawake, let's make sure tunawapia heshima ile ambao wanafaa kupewa. Kama vipi najulikana kama Stubborn Kid, yani sema kweli leo kama siku yani ya wanawake duniani, mimi yani nakubali sana wanawake, kwa sababu kwamba ni wao ndo mama zetu na wana yani wanafanya kila juhudi yani kuhakikisha kwamba ni sisi kama watoto wao ama pengine kama bwana zao wengine kama tunasema kama dada zetu, unaona wanafanya kila jukumu katika kila sekta yani kuhakikisha kwamba sisi yani unaweza kuwa wao wanaoisha vibaya kulingana na sisi yani tuishi vizuri, unaona. So wanatumia juhudi zao nyingi yani kuhakikisha kwamba sisi yani tunaishi vizuri yani. So naweza sema kwamba wanawake yani big up sana yani, kwa sababu isingekuwa wao hatungekuwa hapa kusema kweli yani, kikweli kabisa yani wanawake ni watu wa kupigiwa upatwa, na mimi leo naikubali 100% kwa sababu wanawake wote duniani yani ni watu ambao ni wa kupigiwa mfano. Kwa hiyo machache, naomba Mungu awabariki sana. Kwa majina mimi naitwa Jackson Sila, ama mwimbaji wa Benu Boys Band. Kwa wale wananitambua zaidi wananiita Katulu. Na wasifu wanawake kuanzia mke wangu kwa mapito wanaopitia, kama vile kupata mimba, kunizalia watoto, kunilelea, na mapito nyingine wanaopitia kama vile kusomesha watoto, kuwaosha, kasifu pia wamama wazazi kwa mambo ambayo wanaopitia, pia sisi kutulea, kurutunza vizuri hadi kuwe watu wazima kama vile leo. So na appreciate sana. Nikianza na mamangu mzazi venye alinizaa, venye alinilea mpaka nikafikia mahali nimefika. Alipitia mengi sana na namsifu sana. So wengine pia kama wanawake nawapatia nafasi nzuri ya kusimama kama vile kuwa viongozi. Itakuwa ni vyema kama iliwezekana kutulea sisi kufikia kama vile tumefikia. Sio ni jambo ambalo inaweza kuwashinda katika uongozi wa Kenya. So, kwa yangu mimi nawasifu hivyo. Mimi naitwa Ramadhani Tsuma kutoka sehemu za Kinango. Nashukuru wanawake kwa sababu wanawake wao ndio wametuzaa jambo la kwanza. Na uhakika kabisa mama ndio anaijua wewe umetoka wapi. Kwa hivyo ni bora zaidi wanawake kuliko sisi wanaume tuweza jivunia ukasema ni mtoto wangu, kumbe hata si mtoto wako. Kwa hivyo leo ni siku yao na ni nzuri kabisa. Asante. Mimi kwa majina ni Athman, na kulingana na venye hiyo issue iko ni kwamba wanawake ni muhimu, kwa sababu ni kama binadamu zote tunatoka kupitia kwa wanawake, wametuzaa. Kwa hiyo naweza sema wanawake ni muhimu, wako na muhimu sana kwangu, kwa binadamu wote inshallah. Ni special kwa mama wote duniani. Yeah. No. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote nilipo upo mama unasema na moyo wangu. Kwenye mazito na magumu usia wako ndo ngao yangu. Upendi ni kijeramu, ni kipata chondo fungu langu. Ulisema mama narudi utoto,
Moyo unaniwaka moto, ajisulivu niendo siku wa ulali, vio maoma baridi kali. Ukanilinda kama mboni yangu, hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mavogi bado, hata nichenge nyumba mithiri ya ikuru. Oye nalikiama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulivoni beba. Mezi mitisa tumboni mwako. Pole sana mama. Sijui nikupe nini. Oh mama ye. Uliteseka siku ya mama ye. Nikupe nini. Oh mama mama mama. Hey. Thamani ya malezi yako. Sema wote. Nalia mama eh. Hello mama. Hello mama. Ini kwako mama. Hey. Nimekukumbuka sana mama mama. Usiku na mchana. Hai. Nakuombea pumzike salama. Oh salama ye. Salama mama yangu. Yeah. Oh salama ye. Salama mama yangu mama. Oh salama yeye. Salama mama yangu. Eh oh salama ye. Upumzike salama mama. Ale twende na tempo sasa. Hello mama. Twende. Moja mbele. Twende. Twende. Yeah. Twende. Twende wacha. Twende. Kama mama, heshima kwa mama. Yale mateso ulivoni beba. Mezi mitisa, tumboni mwa. Sema! Pole sana mama. Nikupe nini? Oh mama ye. Uliteseka siku ya mama ye. Nikupe nini? Oh mama mama mama. Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Mama ye. Nani kama Kwako mama, si, nimekukumbuka sana. Mama, mama, usiku na mchana. Hai, na kuombe upumzike salama. Imae, hey, akieni leti. Hey, ulinifundisha vyema. Hey, na kuombe upumzike. Doze, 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 doze. Eh? Doze, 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 doze. Doze, doze. Doze, doze, yeah. Matatizo ya dunia. Sumu wali niweke ae, bado nusu ni kufate. Matatizo ya dunia, mama niliyapitia ae. Mwanao niliugua ae, bado nusu ni kufate mama. Oh mama ae, oh mama mama, oh mama ae. Nalia ukiwa mama. Oh mama. Oh mama hey, hey, hey. Mwana unalia ukiwa mama. Christian Bella Obama. Ale kama unapenda mama sio tunafanya hivi. Tuna hivi. Wacha hivi. Tuna hivi. Kama unapenda mama tunafanya hivi. Tuna. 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 Ah.
malezi ya mama, elimu ya mama, aina ada, wala chetila ni zaidi elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mdogo, nikilia usiku mama na simu takesha na mimi. Usiku kukubali, ziwe macho, na wafunga macho yako. Mapenzi ya mama, kwa mtoto wake, aina. Ata mapenzi ya boyfriend na girlfriend na yafika taroko. Nikikumbuka zamani, nilipokuwa mdogo. Sasa nikiumwa usiku mama, lazima utakesha na mimi. Mola wasaidie wengine mama wote. Chikicho, piga kelele kwa Bella. Max TV online.